Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ama mada hizi ambazo lengo kubwa ni kujifundisha kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vya Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na katika mada iliyotangulia, kama mtakumbuka vizuri, tuliuzungumza wasia wa Bwana Yesu aliyoutoa wiki 3 kabla ya kupaa mbinguni. Wasia ambao alitahadharisha dunia kwa namna itakavyoweza kupotezwa kutokana na mafundisho ya watu watakaokuja kuyapanda magugu ndani ya ngano au katika shamba la ngano baada ya kuondoka kwake. Maana yake Bwana Yesu alitaka kuielekeza dunia kwamba yeye ni mkulima mwenye upandaji wa ngano na kwamba kuna kundi litakuja litapanda magugu katikati ya ngano. Na Bwana Yesu katika kuthibitisha haya ameyaeleza katika sura ya 21 ya kitabu cha Mathayo kuanzia aya ya 40 na kidogo. Ningependa tutumie fursa hii kuyasema maneno ya Bwana Yesu yeye alipojiita mkulima mwenye shamba, au alipomuita Mwenyezi Mungu kuwa ni mkulima mwenye shamba. Bwana Yesu alisema nini katika kitabu cha Mathayo sura 21 kuanzia aya ya 43 na kuendelea? Tuanzie katika aya ya 33. Mathayo sura 21 tuanzie aya ya 23. Bwana Yesu akajibu akasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba ambaye alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akawapangisha wakulima, akawasafirisha. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake ili wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata wale watumwa wake yule mwenye shamba, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akaamua kumtuma mwanawe, akasema, lakini huyu watamheshimu kwa kuwa ni mwanangu. Katika aya hizi Bwana Yesu anafundisha namna Mwenyezi Mungu anavyoleta manabii kwa mitume na manabii wake. Anavyoleta manabii kwa watu wake. Na kwamba kadiri manabii wanavyoletwa huwa wanafanyiwa mabaya ya kuuawa na kadhalika. Katika aya hii Mwenyezi Mungu, katika aya hii Bwana Yesu anataka kuonesha namna watu wanavyoweza kuharibiwa, namna watu wanavyoweza kuadhibiwa kutokana na mafundisho watakayoyafundisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na watu watakavyotaka kuwaua. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura 24 akasema, nanyi watawaua. Yani wanafunzi wa Bwana Yesu watauawa. Lakini wanafunzi wa Bwana Yesu watauawa kwa lengo gani? Wanafunzi watauawa kwa sababu watataka kutoa imani sahihi ya mafundisho ya Bwana Yesu na kuweka imani isiyokuwa sahihi ya Bwana Yesu. Ndio maana mwanzo Bwana Yesu akatahadharisha katika 24 Mathayo kwamba wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na wao watadanganya wengi.
Bwana Yesu katika mafundisho haya anataka kuonesha ni kwa namna gani jamii itakavyodanganywa na nguvu kubwa itakavyotumika kuizima imani sahihi aliyokuja kuifundisha yeye katika jamii. Kwa hiyo Bwana Yesu katika mfululizo wa mafundisho yake akatufundisha maneno muhimu, maneno adhimu, maneno makubwa, na akatupa maelekezo mazito yanayopatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Nini anatufundisha Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza? Andiko linasema, Yohana 16:1. Kitabu cha Yohana sura ya 16 kuanzia mstari ule wa kwanza. Andiko linasema kama ifuatavyo. 16:1 Yohana inasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watayatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nawaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kwamba niliwaambia. Subhanallah. Bwana Yesu katika Yohana 16:1 analeta ujumbe mzito juu ya wanafunzi wake na kitakachotokea kwa wanafunzi wake mpaka wale walengwa wakuja kuipotosha dunia watakapofanikiwa kupanda gugu katikati ya ngano na kuwafundisha watu kwamba Yesu ndiye Kristo, na wakawadanganya watu wengi. Bwana Yesu anaanza kutoa tahadhari, anawapa indhar, anawapa maelekezo wanafunzi wake kwa namna dunia itakavyokuja kuwafanya. Andiko linasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Yani Bwana Yesu anawaambia maneno haya yasije yakawaumiza wanafunzi wake. Bwana Yesu anaendelea kusema, watawatenga na masinagogi, ili yule mtu ambaye atakuja kufundisha urongo juu ya Bwana Yesu, yule mtu ambaye atakuja kuwafanya watu waamini kwamba Yesu ni Kristo, yule mtu atakaye kuja kupanda magugu katikati ya ngano, ili afanikiwe lengo la kupanda magugu haya, ili afanikiwe lengo la kuondoa mafundisho sahihi ya Bwana Yesu, kitu cha kwanza watawatenga na masinagogi. Bwana Yesu anatufundisha namna watakavyowatenga na masinagogi. Yani anatoa indhar kwamba Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, hatua ya kwanza ya yule atakayekuja kuyafanya haya, atawatenganisha na masinagogi. Sinagogi ni nini? Na kwa nini wanatengwa na sinagogi? Hii ni Biblia. Biblia ndio imefundisha sinagogi ni nini. Unaposoma katika tafsiri ya maneno, ukienda katika herufi S katika Biblia yako ya Union Version 1952 iliyofasiriwa pale Mkunazini Zanzibar, ukienda katika neno sinagogi, neno S, herufi S, utalitafuta neno sinagogi. Hapo ndipo utakapojua tafsiri ya sinagogi maana yake nini. Andiko ya utafsiri wa Biblia, wafasiri wa kitabu cha Biblia wanatufundisha sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Na Bwana Yesu anatoa indhar kwa jamii, anatoa maonyo kwa mafundisho ya wanafunzi wake. Anawaambia wanafunzi wake, amin, maneno hayo aliwaambia msije mkachukizwa, watawatenga na masinagogi. Bwana Yesu anawatahadharisha wanafunzi wake kwamba kabla ya fundisho la urongo kufanyika na watu kufundishwa kinyume na alivyofundisha Bwana Yesu, watu watawatenga na masinagogi wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hakukupatikana mabadiliko ya dini, hakapatikana mabadiliko ya imani, hakukupatikana mabadiliko ya mafundisho aliyoyafundisha Bwana Yesu. Hatua ya kwanza, wanafunzi watatengwa na masinagogi.
Bwana Yesu anatabiri wanafunzi kwa namna watakavyotengwa na masinagogi. Bwana Yesu anaendelea kusema, naam, saa yaja. Bwana Yesu anasema ndio, saa inakuja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Bwana Yesu anasema muda ukifika, wanafunzi wa Yesu watauawa, na kila atakayemuua na kila atakayefanya kazi ya kuwaua wanafunzi wa Yesu atafanya hivyo akidhani anamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu anatabiri kuuawa kwa wanafunzi wake na kutolewa katika masinagogi ili kupandikiza imani mpya ambayo itawafanya watu wote wadanganyike kwamba Yesu ndiye Kristo. Bwana Yesu akaendelea kusema, na hayo watayatenda kwa sababu hakumjua Mungu wala mimi. Bwana Yesu anasema na hayo ya kuwatenga na masinagogi, na hayo ya kuwaua katika masinagogi, na hayo ya kuwaua nyinyi waja wa Mungu, watayafanya hawa watu, watawafanya hii jamii, kwa sababu hao watakuwa hawamjui Mungu wala hawanijui mimi. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba kila atakayefanya kazi ya kubadili mafundisho ya Yesu, kuwaua wanafunzi wa Yesu katika masinagogi na kuwatoa ndani ya masinagogi, yatafanywa matendo haya na watu wasiyemjua Mungu wala Yesu. Bwana Yesu akaendelea kusema, lakini nawaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke kwamba niliwaambia. Bwana Yesu anawaambia, lakini naliwaambia hayo ili kwamba saa ile itakapokuja myakumbuke kwamba niliwaambia. Bwana Yesu anataka kutuonesha kwamba anatoa tahadhari kwa wanafunzi wake, anawaelekeza wanafunzi wake, anawapa angalizo wanafunzi wake kwamba wajiandae na makubwa ya ajabu yatakayowatokea. Nayo ni mambo mangapi? Nayo ni mambo makubwa matatu. La kwanza, watu watafundishwa uongo kwamba yeye ndiye Kristo. La pili, watatolewa katika masinagogi, watatengwa na ibada ndani ya misikiti. Lakini la tatu, watawaua katika misikiti ili wawatenganishe na misikiti. Kitendo cha kuwaondoa misikitini na kuwafundisha ibada kinyume na mafundisho ya Yesu itawafanya watu hawa wanabadilika kutoka kwenye imani sahihi ya Yesu kwenda katika imani isiyokuwa sahihi aliyofundisha Yesu, na hapo ndio wanafunzi na watu wote watapatikana nje ya imani aliyofundisha Bwana Yesu. Katika kitabu hiki Bwana Yesu anafundisha namna watu watakavyotengwa na masinagogi. Hebu tuiulize Biblia, utabiri wa Bwana Yesu wa watu kutengwa na masinagogi na kuuawa ulitimia ndani ya Biblia? Ulitimizwa kweli? Maneno haya ya unabii ya Bwana Yesu yalitimia kweli? Nani alifanya kazi hii? Aliifanya kwa minajili gani? Na lengo lake baada ya kuyafanya haya ilikuwa nini? Tunaweza kujifundisha katika kitabu cha Matendo sura ya 8 na sura ya 9. Ukisoma Matendo ya Mitume katika kitabu cha Biblia, Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 7 aya ile kuanzia aya ya sura ya 8, yani Matendo 8 kuanzia aya ya kwanza na kuanzia na katika kitabu cha Matendo sura ya 9 aya ya kwanza na kitabu cha Matendo sura ya 7 kuanzia aya ya 54, vyote hivi vinaonesha ni kwa kiasi gani wanafunzi wa Bwana Yesu walivyowapata madhira makubwa na walivyoweza kuteswa kutokana na utabiri aliyosema Bwana Yesu. Miongoni mwa wanafunzi ambao walifanyiwa mauaji haya na wakafanyiwa mauaji mabaya na watu ambao walilenga kufundisha kinyume na alivyofundisha Bwana Yesu, inapatikana katika Matendo sura ya 7 kuanzia mstari wa 54. Matendo ya Mitume 7:54. Nini kilichofanywa kwa wanafunzi wa Yesu kama alivyotabiri katika Biblia? Matendo 7:54 nasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno, lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu. Hapa anazungumzwa Stefano. Hapa
anazungumzwa Stefano akiwa mwanafunzi wa Bwana Yesu, yuko mbele ya mtu anaitwa Sauli. Sauli ambaye ndiye Paulo. Paulo ambaye ndiye kiongozi wa Ukristo duniani. Paulo ambaye anaaminiwa kuwa mtume wa Yesu, ambaye ameuleta Ukristo duniani. Na hii ndiyo historia ya mtume huyu anayetajwa kuwa mtume wa Yesu, Paulo, namna anavyowafanya wanafunzi wa Yesu. Na hili tukio limetokea kwa Stefano. Matendo sura ya 7 mstari wa 54. Tunaendelea mpaka chini. Andiko linasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, yani watu waliokuwa na Paulo, wakamsagia meno, yani wakamsagia meno Stefano. Lakini yeye Bwana Stefano akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake kutazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama upande wa kulia wa kuume wa mkono wa kulia wa Mungu. Bwana Stefano alipokaziwa macho, alipokusudiwa kuuawa, walipoadhimia kumuua, yeye akanyanyua mikono mbinguni, akanyanyua macho mbinguni na kutazama mbinguni na kunyanyua mikono mbinguni, akaona ufalme wa Mungu uko mbinguni na kuliani kuna Bwana Yesu amesimama mbele ya Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mikono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao. Waliposikia maneno hayo, wanafunzi wa Paulo na Paulo mwenyewe wakaziba masikio yao, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi walipokuwa wakimuua, waliweka nguo zao mikononi miguuni pa Paulo. Yani wakati hawa wanafunzi wa Paulo wanamuua Bwana Stefano, mwanafunzi wa Bwana Yesu, wanamuua kwa mikono yao, basi yale mavazi yao waliyaweka miguuni kwa Paulo. Maana yake Paulo alikuwa bosi, amekaa pembeni akiwaamrisha wanafunzi wake, akiwaamrisha watu wake wamuue Stefano. Na Stefano anauawa, Bwana Paulo, nguo za wauaji zinakaa katika miguu yao, kwa miguu yake. Kwa nini Paulo anakuwa miguuni mwake inawekwa nguo na anaweza kuwatoa amri ya kuuawa? Kwa sababu Bwana Paulo alikuwa ni askari katika dola ya Kirumi aliyewaua wanafunzi wa Yesu kwa malengo na maslahi ya Walumi. Katika mada zijazo tutaeleza kwa kina ili kulipata hili, lakini kwa leo tunazungumzia wasia wa Bwana Yesu wiki chache kabla ya kuondoka kwake, alipoahidi wanafunzi kwa kuwabashiria kwamba watauawa na watatengwa na masinagogi. Na hapa tunamuona muuaji mkuu wa mauaji haya alikuwa Paulo, ambaye ndio alikuwa na wanafunzi wake akiwaua wanafunzi wa Bwana Yesu. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka ule mstari wa 60. Katika sura ya 8 ya kitabu cha Matendo tunaendelea kuona kazi inayofanywa na Paulo juu ya wanafunzi wa Bwana Yesu. Nini alifanya? Andiko linasema, siku ile kukatukia dhiki kuu. Hapana, katika 8 tunasoma kitabu cha Matendo sura ya 9, sura ya 9 aya ya nambari 1. Andiko linasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu. Akaenda kwa kuhani mkuu, akataka ampe barua ili kwenda katika nchi ya Damascus, katika mji wa Damascus, katika nchi ya Dameski, zilizoandikwa kwa wakuu wa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, wanamume kwa wanawake, awakamate na kuwafunga na kuwaleta katika mji wa Yerusalemu. Bwana Paulo akaamua kwenda kwa wakuu wa makuhani, akachukua barua iliyotaka kumpeleka kwenda katika nchi ya Damascus, au katika mji wa Damascus katika nchi ya Syria, aende akawatafute watu waliokuwa kwenye masinagogi katika maeneo hayo, akawakamate na kuwaua, ili awalete katika mji wa Yerusalemu apate kuwaua. Bwana Paulo akapewa barua, akaenda Dameski
kuwakamata wanafunzi wa Bwana Yesu ili apate kuwaua. Hii inaonyesha utabiri wa Bwana Yesu unatimia kwa namna wanafunzi wa Bwana Yesu wanavyokamatwa na Paulo na kuwaua na kuwafanya si lolote si chochote na kuwapa mateso makubwa. Lakini swali la kujiuliza, Bwana Paulo aliwaua wanafunzi wa Bwana Yesu, lengo lake lilikuwa nini? 11 Matendo 25, hili ndio lilikuwa lengo la Bwana Yesu, la Bwana Paulo. Bwana Paulo aliwaua wanafunzi wa Bwana Yesu kwa mijeredi na mauaji makubwa, akiwaduruza na kuwatoa kwenye masinagogi kwa malengo haya. Lengo lake kuu lilikuwa 11 Matendo aya ya 25, andiko linasema 11:25 Matendo, andiko linasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Yani Petro alitoka akaenda kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Petro na Sauli kwa maana ya Paulo wakaja mpaka katika mji wa Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Yani Paulo na Petro wakakusanyika na watu kwa mwaka mmoja katika mji wa Antiokia, na wanafunzi, na kuwafundisha wanafunzi wengi. Na tendo hili liliwafanya Petro na Paulo wakawafundisha wanafunzi wengi hapo Antiokia, na kanisa kubwa waliokusanya nalo. Na wanafunzi waliofundishwa na Paulo na Petro hapo Antiokia wakaitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo product ya Ukristo ni product ya Paulo na Petro, na product hii ilitolewa kwa mara ya kwanza, ilipatikana kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia, yeye Paulo akiwa na Petro katika mji wa Antiokia. Na tukio hili ni miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani, kwa sababu Yesu ameondoka mwaka 33 AD duniani, na ilipofika mwaka 47 AD, miaka 14 baadaye, Petro na mwenzake Sauli au Paulo wakaanzisha Ukristo, na product ya kwanza ya Ukristo ikaanzishwa Antiokia. Na ndiyo maana baada ya tukio hili wanafunzi wakapelekwa kuabudia kanisani, wakatolewa msikitini, kama tunavyosoma Matendo ya Mitume 11:25, nayo pia inaeleza juu ya jambo hili. Matendo ya Mitume 11:25 nayo pia inaeleza juu ya jambo hili. Andiko linasemaje? Matendo ya Mitume 11:25. Isikilize aya inavyosema: kisha akatoka Tarso akaenda kumtafuta Sauli, na hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi wakaitwa kwanza hapo Antiokia, wakaitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo Bwana Yesu wakati ameondoka duniani miaka 14 baadaye, Bwana Paulo akaamua kuwachukua wanafunzi, kuwafundisha nje ya wanafunzi wa Bwana Yesu, na Ukristo ukapandwa kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia katika nchi ya Ugiriki. Wakaacha sasa kuabudu dini ya Bwana Yesu wanayoibudu katika misikiti ambayo ni masinagogi, na badala yake wakaanza kufanya ibada makanisani, na hawa ndio wakaitwa Wakristo. Na ndiyo maana kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Yohana, yani kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki kwa Agano Jipya, amani Agano la Kale, hakuna nabii yoyote aliyewahi kuingia kanisani. Na kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Yohana ambako Bwana Yesu ndio inasadikiwa injili hizi ndio maneno yake, hakuna aya yoyote Bwana Yesu aliingia kanisani. Badala yake
wanafunzi wa Yesu na Bwana Yesu mwenyewe maisha yao yote waliabudu kupitia sinagogi na walifanya ibada katika sinagogi, na siku yao ya ibada ilikuwa siku ya Jumamosi au siku ya Sabato. Bwana Paulo alipokuja duniani, yeye akaanzisha dini mpya Antiokia kinyume na Bwana Yesu. Miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani, akawapeleka wanafunzi wake kanisani na ibada akaipeleka siku ya Jumapili. Hapa ndipo utakapoona tofauti ya ibada ya Wakristo na ibada ya Bwana Yesu zinatofautiana mbali. Bwana Yesu alikuwa msikitini, alisali kwa kusujudu, alisali Sabato siku ya Jumamosi, ibada ndani ya msikiti na sigda, lakini wenzetu wa sasa wanaabudu siku ya Jumapili, wanaabudu kanisani na ibada yao ni kupiga magoti. Hizi ni ibada mbili tofauti. Ndio maana tunasema Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu na mafundisho aliyofundisha ni ya Kiislamu, isipokuwa kuna mtu alikuja baada yake akaamua kupanda magugu katikati ya ngano na kuondoa dini ya asili ya Bwana Yesu na kupanda dini mpya. Ndio maana leo dunia inawayawaya, watu anashindwa kuelewa Yesu alikuwa dini gani. Haiwezekani Bwana Yesu mmoja aliyetumwa na Mungu na injili moja, Wakristo waseme wa kwao, Waislamu waseme wa kwao, Wayahudi waseme wa kwao, alafu wanapomtafuta Bwana Yesu anaonekana ana ibada 3 tofauti. Hii ni katu abadan. Bwana Yesu alikuwa na ibada moja tu kama walivyofanya manabii wenzake. Wanabii wenzake waliingia katika sinagogi wakasujudu, Bwana Yesu aliingia katika sinagogi akasujudu. Manabii wenzake walivaa kanzu, manabii wenzake walivaa kanzu, Bwana Yesu akavaa kanzu. Manabii wenzake waliamini Mungu mmoja, Yesu naye akaamini Mungu mmoja. Kinyume na imani nyingine leo zinaamini Mungu katika imani 3, Mungu katika nafsi 3, Baba, Mwana na Roho, imani ambayo Bwana Yesu hakuwahi kuifundisha. Kwa hiyo ukitaka imani ya Bwana Yesu, ingia katika sinagogi, msikiti, amini Mungu ni mmoja, kisha fanya ibada kwa kusujudu. Ukitaka kuwa nje ya Yesu, basi fanya ibada kinyume na alivyofanya Yesu. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.